baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam. Kipindi kilichopita tuliangalia sifa za Mtume Ibrahim alayhi salam. Vile vile tuliangalia ukaribu wa Mtume Ibrahim na sisi. Mwisho kabisa tukataja mahali alipozaliwa Ibrahim alayhi salam na baba yake na ndugu zake watatu, na tukakamilisha kwa kupata mafunzo yanayopatikana katika kipindi kilichopita. Leo sisi mazungumzo yetu sana yatakuwa ni kuhusu da'wa aliyoifanya Mtume Ibrahim. Ibrahim alayhi salam aliishi katika mazingira ya watu walikuwa wakiabudu masanamu. Vile vile aliishi kwenye mazingira ya watu walikuwa wakiabudu sayari, nyota, mwezi, jua na sayari nyingine. Na Ibrahim katika maisha yake hakumshirikisha Mtume alayhi salatu wasalam. Kama tulivyoeleza kipindi kilichopita kwamba ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin. Ibrahim hakuwa mushrikin. Na ukifuata maisha ya Mtume Ibrahim utaona kwamba alifanya da'wa nne kubwa sana. Alifanya da'wa yeye na babake. Jambo la pili, alifanya da'wa na wale wanaoabudu masanamu. Tatu, alifanya da'wa na wale wanaoabudu sayari na nyota, mwezi na vitu vingine. Na jambo la nne, alifanya da'wa na mfalme aliyokuwa wakati wake, Namrud. Lakini sisi tutataja da'wa tatu: da'wa ya babake na da'wa ya wale wanaoabudu masanamu na wale waliokuwa wakiabudu sayari. Dawa ya kwanza ilikuwa dawa yeye na baba yake. Si tulisema baba yake anaitwa Azar. Baba yake Ibrahim kazi yake ilikuwa ni serumala. Alikuwa carpenter. Kwa hivyo baba yake Ibrahim alitumia kazi yake kuwatengeneza masanamu. Ikawa baba yake Ibrahim anayabudu masanamu. Vile vile alikuwa akiyauza masanamu ili anapata pato, na vile vile ndio aliyekuwa miungu ya baba yake. Na hakuwa na mungu mmoja Ibrahim, baba yake Ibrahim hakuwa na mungu mmoja katika ile miungu yake alikuwa akiabudu. Alikuwa na miungu kadhaa. Kwa hivyo Ibrahim alipochaguliwa kwamba yeye ni mtume, alianza kufanya dawa na baba yake pale nyumbani. Na Qur'ani imekuja kusimulia vizuri sana mazungumzo yaliyokuwako baina ya Ibrahim na baba yake. Ile dawa iliyokuwa Ibrahim akiifanya pale nyumbani. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratul An'am aya ya 79. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Ibrahim alipomwambia baba yake Azar, wewe baba, atatakhidhu asnaman aliha, unayachukua masanamu kwamba ni miungu, inni araka, hakika mimi nishakuona wewe, wa qaumaka, na watu wanaokufuata, fi dhalali mubin, nyinyi mumepotea, tena upotevu uliokuwa wazi. Na Ibrahim alayhi salam vile vile katika dawa yake na baba yake alikuwa mkweli kwenye hii dawa, kumwambia baba yake kwamba anachokifanya ni jambo la makosa. Tukaitaja aya tuliyoitaja wiki iliyopita, kipindi kilichopita, innahu kana siddiqan nabiyya. Alikuwa mkweli alafu akawa mtume. Kwa hivyo Ibrahim akifanya hii dawa alikuwa mkweli. Kwa hivyo shajitokeza jambo lingine hapa katika maisha ya Mtume Ibrahim, sisi tunatakiwa tuwe wakweli katika dawa. Yale mtu anayoyazungumza ndio anatakiwa yako kwenye vitendo vyake. Ibrahim alitumia lugha ya upole sana na baba yake. Ibrahim alitumia lugha ya huruma ya hali ya juu na baba yake. Ibrahim alitumia njia ya kumkinaisha baba yake. Na jambo la nne, Ibrahim alikuwa na heshima na baba yake. Mimi nataka nirudie sifa hizi nne za muhimu katika dawa. Kwanza, lugha ya upole. Jambo la pili, lugha ya huruma katika dawa. Jambo la tatu,
njia ya kumkinaisha ule unayemfanyia dawa. Na jambo la nne, kuwa na heshima na yeye. Wale wanaofanya dawa leo, na sisi sote tunafanya dawa, ikiwa ni kwenye vyombo vya habari, ikiwa ni kwenye vitabu, ikiwa ni kwenye ujumbe, ikiwa ni kwenye simu, ikiwa ni kwenye semina, ikiwa ni misikitini, ni kwenye mimbar, hizi ni sifa nne zinafuatana na dawa kama kitu na kivuli chake: lugha ya upole, lugha ya huruma, lugha ya kukinaisha, njia ya kukinaisha, na vile vile wana heshima. Mwenyezi Mungu amesimulia haya kwenye sura tu Maryam. Mwenyezi Mungu anasema ya abati, kumsimulia Ibrahim, ewe babangu, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatik, baba mimi nimepata elimu ambayo wewe huna, fattabi'ni, nifuate, ahdika siratan sawiya, mimi nitakuonyesha njia iliyonyooka. Ibrahim kwenye aya hii anamkinaisha babake kwamba yeye amechaguliwa ni mtume. Ndio namwambia ya abati inni qad ja'ani min al-ilm, mimi nipata elimu ya wahi, wewe huna, mimi nimechaguliwa ni mtume na nimepata wahi kwamba hii ibada unayoibudu ni ibada ya shirk. Fattabi'ni, nifuata mimi, nisikilize mimi, ahdika siratan sawiya, mimi nitakuonyesha njia iliyonyooka. Njia ile ndio itakupeleka mpaka upate ridha za Mwenyezi Mungu, ingie peponi. Mtume anaeleza kwenye hadithi kwamba siku ya kiyama watakutana Ibrahimu na babake, na Ibrahimu atajaribu kumtetea babake. Ibrahimu atamwambia babake, leo niambie nitakufuata. Hapa anamwambia fattabi'ni, nifuate hapa duniani, ahdika siratan sawiya, mimi nitakuonyesha njia. Babake hakumfuata Ibrahimu, atataka kumfuata siku ya kiyama, wakati ambapo kwamba hakuna amal, kule ni hisabu. Ibrahimu anaendelea anasema ya abati, tena ya abati, kwa huruma na kwa heshima, ya abati la ta'budi shaitani, usimuabudu shaitani. Kwa nini? Kumkinaisha, inna shaitana kana lirrahmani asiya, huyu shaitani huyu amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na wewe kwa ibada yake huu, ibada yako hii, ukimfuata Iblis, ukimfuata shaitani, basi ujue yule shaitani atakupoteza. Kuna vitu viwili, kuna Iblis, kuna na shaitani. Iblis ndi yule kabiru shayatin, mkubwa wa mashaitani, yule ambaye kwamba alikuwa peponi akakutana na mzee Adam alayhi salam, akatolewa akaja duniani, yule ndio Iblis. Shaitani ni wale majini wanaofanya kazi na Iblis, ndio minal jinnati wan nas, katika majini na wanadamu, wale wanafanya kazi na Iblis. Hapa Ibrahim anamwambia inna shaitana, hakika shaitani, inaweza kuwa ni shaitani yule mkubwa Iblis, na inaweza kwamba ni wale mashaitani wengine ambao kwamba watamshawishi baba yake Ibrahim asifuate maneno ya mtume Ibrahim alayhi salam. Ibrahim anaendelea kumfanyia dawa babake, akimwambia ya abati, tena mara ya tatu, mwisho, ikiwa hutaki kunisikiliza mimi, inni akhafu, mimi sasa naogopa, an yamassaka adhabun min arrahman, usije wewe ukapata adhabu kutokana na arrahman, mwenye huruma, fatakuna lishaitani waliya, wewe utakuwa karibu na shetani. Aya hii kwa sababu imetaja adhabu, tulikuwa tunatazamia sisi iwe an yamassaka adhabun min aljabbar, au an yamassaka adhabun min almuntaqim, mwenye kuangamiza, lakini angalia adhabun min arrahman, tumetaja hapa nyuma, huruma, upole, lugha mzuri, anamwambia inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, adhabu itakuja kwa yule rahman, lakini fatakuna lishaitani waliya. Bila shaka lugha hii mzuri ambayo Ibrahim alifanya, lengo alikuwa anataka Ibrahim apate support ya babake katika dawa, kama alivyofanya mtume alipopewa utume, aliwaita familia yake. Mimi nilisema kipindi kilichopita kwamba kuna mambo mengi ya kufanana baina ya mtume wetu na mtume Ibrahim, na mtume wetu na mtume Musa. Mtume alipopewa utume aliwaita familia yake, ya banu fulani, ya banu fulani, ilikuwa anataka support yao. Na hapa Ibrahim vile vile, Ibrahim alianza dawa nyumbani na babake,
akitarajia atapata support ya babake, sababu ile support anaihitajia. Kule kushikwa mkono Ibrahim anahitaji kutoka kwa baba yake. Lakini reaction ilikuwa mbaya sana. Ibrahim hakutazamia hii. Baba alimjibu Ibrahim maneno ya kusikitisha sana. Maneno si tunamhurumia Ibrahim subra aliyokuwa nayo. Baba alimwambia Ibrahim, "Araghibun anta an alihati ya Ibrahim?" Yaani wewe Ibrahim kwa dawa yako hii, unataka mimi niwe mbali na miungu yangu? Alafu akamtisha. La illam tantahi. Ikiwa wewe utaendelea kunifanyia dawa hii ya kila siku ya Mungu mmoja, la arjumannak, mimi nitakupiga na mawe. Alafu wahjurni malia, naondoka mbele yangu. Ibrahim bila shaka alivunjika moyo. Lakini hakukata tamaa. Na dawa Ibrahim aliendelea kufanya. Ibrahim alisemaje? Qala salamun alayk, amani iwe juu yako basi baba. Saastaghfiru laka rabbi, mimi nitakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Innahu kana bihafia, mimi Mwenyezi Mungu anajua hali yangu, ananijua mimi. Hii istighfar ambayo Ibrahim hapa alizungumza ilikuwa hajaamrishwa na Mwenyezi Mungu wala hajaletewa wahi kwamba msamaha wake hautamsaidia kumwombea Ibrahim, kumwombea baba yake. Ndio hapa anamwambia astaghfiru laka rabbi, mimi nitakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Baadaye ndio Ibrahim akaambiwa huwezi kumwombea baba yako na yeye akiwa ni mushrik. Dawa ya pili ambayo Ibrahim, hiyo ni dawa ya kwanza ya baba yake Ibrahim. Na tumeona mwisho ilikuwaje. Kukawa kuna hali ya kutoelewana baina ya Ibrahim na baba yake. Lakini Ibrahim hakumkata baba yake. Ibrahim hakutengana na baba yake. Ibrahim hakugombana na baba yake. Na Ibrahim aliendelea kufanya dawa kwa lugha nyepesi kila akipata fursa. Dawa ya pili ya Ibrahim, alifanya dawa na wale wanaoabudu masanamu. Sababu baba yake alikuwa akiwatengeneza masanamu akiyauza kwa wale mushirikini wakati wao. Watu wa Ibrahimu walikuwa wakiabudu haya masanamu. Sio kuabudu peke yake, na walikuwa wakiyatukuza. Na sio kuwatukuza peke yake, walikuwa wakiamini kwamba haya masanamu ndio yenye kuwaondolea madhara. Jambo baya likifanyika katika jamii, wanakwenda kuyabudu yale masanamu. Wanakwenda kuyapigia magoti yale masanamu. Mvua ikiwa hakuna mvua, kuna ukame, walikuwa wakiendea yale masanamu, wakiomba masanamu wawateremshie mvua. Wakipata jambo wanadhiri, wanakwenda wanachukua wanyama wanayachinjia yale masanamu, wakimfanyia shirki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim alisimama imara, alisimama kidete kuwafanyia dawa watu waliokuwa wakiabudu masanamu, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kwa hikma, kwa heshima, kwa lugha nyepesi, kwa ulimi mtamu, ili awakinaishe kwamba hii ni shirk. Na hii dawa yake yeye na wenye kuabudu masanamu ilikuwa na hatua tatu, ilikuwa na stages tatu. Sisi ni muhimu kujua maisha ya Ibrahim katika dawa. Stage ya kwanza ilikuwa ni mazungumzo tu kwanza. Alianza nao polepole tu chini. Atapanda, atakwenda kwenye level ya pili na atakwenda kwenye level ya tatu. Akawa anawaambia kama alivyoeleza kwenye suratu Swafat. Akiwaambia Mwenyezi Mungu anasema, "Qala Ibrahim alayhi salam, ata'buduna ma tanhitun?" Nyinyi yani mnaabudu vitu mnavyotengeneza na mikono yenu? Vipi mtu anachukua udongo anaufinyanga alafu anakuwa ni mungu wake? Vipi mtu anachukua mawe anaichonga ile mawe alafu inakuwa mungu wake? Vipi mtu anachukua mti ya mambao inakuwa ndiye mungu wake? Ndio akiwaambia atanhituna ataabuduna ma tanhitun? Nyinyi mnaabudu vitu mnavyotengeneza na mikono yenu? Kwa sababu haya masanamu hayasikii. Haya masanamu hayaitikii nyinyi mkiyaita. Haya masanamu hayawasaidii chochote, wala hawawezi kufanya chochote. Vile vile Ibrahimu akawaambia kwenye suratu Shuara aya 72 mpaka 73, qala hal yasma'unakum idh tad'un,
Nyinyi munasikia ya lugha ya masanamu na masanamu wanasikia lugha yenu. Ata hal yasmaunakum idh tad'un au yanfa'ukum au yanfa'unakum au yadhurun. Je, haya masanamu yanawanfaisha au haya masanamu yanawadhuru? Vile vile Ibrahim akasema, qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun. Nyinyi hii ibada mnaofanya nyinyi na wazee wenu wa huko nyuma, fa innahum aduun li illa rabbal alamin. Mazungumzo tu mpaka sasa, hii ibada zenu na miungu yenu ni adui kwangu mimi, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakinaisha. Kwa nini yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu? Si tumesema masala ya kumkinaisha yule unayemfanyia dawa, kumkinaisha unayemfanyia dawa ni jambo kubwa sana katika dawa. Anawakinaisha sasa, anawaambia alladhi khalaqani fahuwa yahdini, yule aliyeniumba ndio atakaye kuniongoza mimi, ndio namwabudu yeye. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, na yule ambaye kwamba ananipatia chakula na ananyosha ndio ninayemwabudu. Haya masanamu hayatoi chakula, hayanyoshi. Lakini angalia adabu ya Mtume Ibrahim, wa idha maridhtu fahuwa yashfini, mimi nikiwa mgonjwa ndo ananiponesha. Ibrahim hakutaka kunasibisha ugonjwa na Mwenyezi Mungu, na sisi tunaamini ni kadari, ugonjwa unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini adab na heshima kwa Mwenyezi Mungu, anasema wa idha maridhtu, mimi nikiwa mgonjwa fahuwa yashfini, lakini Mwenyezi Mungu ndo ananipa shifa. Ilikuwa iwe walladhi amradhani, inafaiwa hivyo, alladhi khalaqani fahuwa yahdini, walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, walladhi yumridhuni wa yashfini. La, kisha akarudi akisema walladhi yumituni thumma yuhyini, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananifisha na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananihuisha. Hiyo suratu Shu'ara aya 75 mpaka aya 81. Reaction vile vile hapa ilikuwa mbaya kama reaction ya baba yake Ibrahim. Ndugu zangu, amepitia mahali pabaya sana katika dawa. Ile njia aliyopita Ibrahim ya dawa haikuwa njia rahisi. Tumeona baba yake alivyomfanya. Angalia hapa watakavyokusema watu wake. Watu wake kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye suratul Anbiya, qalu, wakamwambia Ibrahim, ajitana bilhaq, wewe kweli ni mtume kweli? Am anta min al-la'ibin, ama wewe unatuchezea, unatufanyia mzaha, wewe yuko serious? Ibrahim hatua ya kwanza alipomalizika akaenda kwenye hatua ya pili. Mwenyezi Mungu anaeleza hatua ya pili kwamba sasa Ibrahim alitaka kuwaonyesha kwa vitendo upungufu wa masanamu. Ibrahim kwenye hatua ya pili, baada ya amezungumza, ameenda kwenye hatua ya pili, aliapa kwamba sasa anataka kuwafanyia masanamu kitu kibaya, ama ataka kuwafanyia jambo ili awakinaishe kwamba haya masanamu hawawezi kufanya jambo lolote. Na aliposema jambo hili kwamba ataka kuwafanyia jambo masanamu, baadhi ya watu wakasikia nia ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratul Anbiya aya 57, watallahi, na mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la akidanna asnamakum, mimi nitakuja kuwafanyia njama masanamu yenu, nitawafanyia jambo, baada an tuwallu mudbirin, baada nyinyi hampo, mumitoka, muko mbali na masanamu, mimi nitakuja hawa, nitawafanyia jambo hawa masanamu. Watu wake siku moja wakataka Ibrahim atoke na wao
waende kwenye sherehe yao, moja katika sherehe zao. Na wao walimwambia Ibrahim vile, ili atoke awafuate, pengine Ibrahim atapendezwa na ile dini yao. Sababu mpaka sasa wao wanamwambia, ajitana bilhaq am anta min al-laibin, wewe kweli ni mtume? Hao unayozungumza ni ya kweli ama unatuchezea? Walipoona Ibrahim anaendelea na dawa, ndio wakapanga siku, kwamba ile siku wao watakwenda kwenye sherehe zao, wakapanga kumuita Ibrahim vile vile kwenda kwenye sherehe yao. Na Ibrahim akaambiwa, akapata kadi ya invitation, wakapewa barua kwamba uje na sisi utufuate kwenye sherehe yetu nje ya mji wao. Ibrahim alayhi salam, kama Qur'an ilivyosimulia, Ibrahim aliangalia mbinguni, aliangalia juu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura As-Saffat, fanadhara nadhratan fin nujum faqala inni saqim, mimi ni mgonjwa. Mgonjwa hapa ina tafsiri mbili. Na Ibrahim hakuwa mgonjwa kwamba ni mgonjwa wa afya. Inni saqim, mimi ni mgonjwa. Ugonjwa hapo na kusudia Ibrahim kwamba mimi ni mgonjwa moyo wangu, na ile shirki nyinyi mnayofanya. Kwa sababu sisi tunamtetea Mtume Ibrahim, tofauti na watu wa dini zingine wanavowatusi na kuwatukana mitume. Inni saqim, mimi ni mgonjwa. Ibrahim alitaka tu sababu, alitoa udhuru kwamba hatafuatana na wao. Ndio akasema inni saqim, mimi ni mgonjwa, siwezi kwenda na nyinyi. Watu wakatoka mjini, akabaki Ibrahim peke yake kwenye mji wao. Akaona ni fursa kwenda kutekeleza aliposema, watallahi la akidanna asnamakum baada an tuwallu mudbirin. Akaendea masanamu mahali alipowekwa, kwanza akawaambia, ala taakulun, nyinyi masanamu hamli? Umewekewa chakula hapa? Ndio Ibrahim akachukua shoka lake akayavunja ile masanamu. Mwenyezi Mungu anasimulia akisema, faja'alahum judhadhan, akayafanya ile masanamu ni vipande vipande, illa kabiran lahum, illa yule mkubwa wao, la'allahum ilayhi yarji'un, pengine wakirudi watazingatia, wajue kwamba ibada yao ni ibada ya shirk. Akayavunja ile masanamu mengine, akalichukua lile shoka, ile silaha aliyotumia kuyavunja masanamu, akaliweka kwenye bega la yule sanamu mkubwa. Hiyo ilikuwa ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza mazungumzo, hatua ya pili ilikwenda kuwaonyesha kwa vitendo. Dawa ya Mtume Ibrahim kwenye masanamu ikaenda kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu ilikuwa ni mazungumzo baada ya ameshayavunja masanamu. Watu waliporudi kutoka kwenye sherehe zao, wakaja wakayaona masanamu yamevunjwa vunjwa, kwa sababu walikuja huku kwenye masanamu kwenda kushukuru kwamba wamekwenda salama, wamerudi salimin. Walipoona masanamu yao yamevunjwa, wakasema, man fa'ala hadha bi alihatina, nani aliyevunja masanamu miungu yetu hivi? Innahu la minadh-dhalimin, yeye ni katika watu walio madhalim. Mmoja wao akasema, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, sisi tumemsikia watu kule wakisema kwamba ni Ibrahim ndio aliyevunja haya masanamu. Wakamleta Ibrahim, wakamuuliza Ibrahim. Ibrahim akamwambia, wakaulizwa, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, wewe ndio uliotufanyia masanamu yetu hali hii ukayavunja? Ibrahim akasema, qala bal fa'alahu kabiruhum hadha, huyu mkubwa wao huyu ndio mwenye shoka nalo yeye, muulizeni yeye. Bal fa'alahu kabiruhum hadha in kanu yantiqun, ikiwa wanatamka. Yani Ibrahim kila fursa ikitokea kufanya dawa na wafanyia dawa. Suratul Anbiya 65 aya hii si tutaisoma kwa qiraa mbili. Tunaweza tukasema qala bal fa'alahu, tukasimama kwenye qala bal fa'ala. Ibrahim hapa hajadanganya, kweli amefanya akikusudia yeye Ibrahim. Kabiruhum hadha, mkubwa wao huyu muulizeni, in kanu yantiqun. Sisi tunamtetea Ibrahim kwenye Qur'ani.
Watu hawa vile vile reaction ilikuwa mbaya. Wakaamua walipofanya mkutano kwamba sasa Ibrahim itabidi aingizwe motoni. Wakasema qalu harriquhu, mchomeni Ibrahim. Wansuru alihatakum, muyahifadhi haya masanamu yenu. Mkimwacha Ibrahim atavunja masanamu yote kwenye huu mji. Dawa ni kumshika Ibrahim, umuingize motoni, mumchome. In kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi kweli ni wenye kufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi mtume Ibrahim. Na ule moto haukuwashwa siku moja, wala siku mbili, wala siku tatu. Moto aliochomwa Ibrahim uliwashwa kwa siku nyingi. Na ulivyokuwa mwingi moto wenyewe, Imam Ibn Kathir anaeleza kwenye tafsiri yake akisimulia aya hizi. Ndege akipita karibu na ule moto ilikuwa akichomeka akishuka pale chini. Walivyokuwa wabaya watu wa mtume Ibrahim alayhi salam, mama akishika ujauzito alikiweka nadhiri kwamba mimi nikijifungua salama nitakwenda kukata kuni za kuja kuchoma mtume Ibrahim alayhi salam. Na watu walifanya hivyo. Kwa sababu moto ulikuwa mkubwa, hawakuweza kumshika Ibrahim kwenda kumuingiza pale motoni. Bwana mmoja akatengeneza mashini ya wakati wake. Akachukuliwa Ibrahim, wakamchukua Ibrahim akamweka kwenye ile mashini, akatupwa pale kwenye motoni, inaitwa manjanik. Mwenyezi Mungu huyu bwana aliyetengeneza, aliyoinvent hii mashini, aliyevumbua hii mashini, Mwenyezi Mungu alimpa maradhi mabaya sana. Vipi mtu atachangia kuingizwa motoni ama kuteswa mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu, mtume bora kama Ibrahim alayhi salam? Na mitume wote wa Mwenyezi Mungu ni bora. Moto Ibrahim alipoingizwa pale motoni, Mwenyezi Mungu aliziamrisha, aliwaamrisha moto izichome zile kamba alizofungwa nazo Ibrahim kwenye mikono na miguu. Ibrahim akawa free pale kwenye ule moto wao. Mwenyezi Mungu asema kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama. Kwa sababu lao Mwenyezi Mungu angesema kuni bardan peke yake, Ibrahim ange freeze pale motoni. Lakini bardan wa salaman, baridi mzuri na salama kwa Ibrahim. Ibrahim na hakukaa motoni siku moja, wala siku mbili, wala siku tatu. Alikaa siku kadhaa pale motoni. Moto ule ukawaka mpaka ukamalizika. Ibrahim akatoka ikiwa anafuta tu jivu kwenye kanzu yake alivyokuwa amevaa. Na akaulizwa Ibrahim, wewe uliishi vipi pale motoni? Ibrahim akasema zile ndio siku bora katika maisha yangu. Zile siku mimi nilizoishi motoni pale ndio siku siwezi kusahau katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulisema kule kipindi kilichopita, Ibrahim alikuwa ni mtu mwenye kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yeye alinyenyekea kule kabla hajaingizwa motoni. Ndio alipoingizwa motoni Mwenyezi Mungu akasimama na yeye. Hiyo ilikuwa dawa ya pili, Ibrahim na wenye kuabudu masanamu. Dawa ya mwisho ni dawa yake yeye na wale wanaoabudu sayari. Hapa tunafaa kumtetea mtume Ibrahim sana. Kinyume na wanavyoamini baadhi ya watu kwamba Ibrahim aliabudu nyota kipindi fulani, Ibrahim aliabudu jua, Ibrahim aliabudu mwezi, sio ukweli kabisa. Hapa Ibrahim ashahama sasa. Kipindi kinachofuata mimi nitataja Ibrahim amehama mara ngapi, alikwenda sehemu fulani na sehemu gani. Tutakuja kutaja Ibrahim alihama wapi mpaka wapi na kwa nini ahame na alikwenda mji gani. Hapa Ibrahim alikuwa tayari amehama Iraq. Amekuja Sham. Sham, tukitaja Sham ni moja katika nchi nne: Palestine, Jordan, Syria na Lebanon. Hii ndio inaitwa Biladu Sham. Na hapa alikuwa tayari mtume Lut amezaliwa. Mwenyezi Mungu akamuokoa yeye na mtume Lut. Na kama tulivyosema, Lut anamuita Ibrahim ami yake kwa sababu baba yake Lut ni ndugu mkubwa wa mtume Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratul Anbiya aya 71, wanajainahu, tukamuokoa mtume Ibrahim, walutan, na mtume Lut, ila al-ardhi allati barakna fiha lil alamin,
tukampeleka kwenye ile ardhi ambayo kwamba amebarikiwa kwa viumbe wote. Dawa hii imeelezwa vizuri sana katika suratu Al-An'am, sura ambayo nimeitaja sana, aya 75 mpaka aya 79. Ibrahim alikaa na watu wanaabudu nyota usiku, wakaziona nyota juu zilivyokuwa zinang'aa. Akasema hadha rabbi, hizi nyota ndio Mungu wangu. Haimaanishi haiwezekani Ibrahim awe anaziabudu nyota. Hapa kwenye tafsiri wanasema hadha rabbi bizamikum, hizi nyota ndio Mungu wenu, ndio Mungu wangu mnavyodai nyinyi, akiwaambia watu waliokuwa na yeye. Hii ilikuwa ni uslubu katika dawa, akiwaambia hizi nyota, hadha rabbi bizamikum, hizi nyota ndiye Mungu wangu mnavyodai nyinyi. Zile nyota zilipopotea, akasema mimi siwezi kuabudu miungu hii ambayo leo iko kesho haiko, usiku iko mchana nyota hatuzioni, mimi siwezi kuabudu miungu hii. Usiku mwezi ulipoonekana, akasema hadha rabbi, tena huyu ndiye Mungu wangu vile vile, bizamikum, mnavyodai nyinyi kwamba huyu ndio Mungu wenu. Kisha akawaambia la illa miyahdini rabbi, akawaongezea sasa jambo lingine, ikiwa mimi Mwenyezi Mungu hata nionyesha njia iliyonyooka, la akunanna min alqaumi dhalimin, mimi nitakuwa ni katika watu waliojidhulumu nafsi zao. Siku ya tatu alipoona jua limetoka mchana, akasema hadha rabbi hadha akbar, hili jua sasa hili ndiye Mungu wangu na ndiye Mungu mkubwa, kwa sababu jua linamwangaza kushinda mwezi, linamwangaza kushinda nyota. Falamma afalat, jua lilipozama, akatangaza msimamo sasa hapa, akasema ya qaumi inni bari'u mimma tushrikun, mimi niko mbali na yale mnaomshirikisha nayo Mwenyezi Mungu. Inni wajahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardha hanifan wama ana minal mushrikin, mimi naelekeza uso wangu kwa aliyeumba ardhi na mbingu, hanifan, nikimwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wama ana minal mushrikin, na mimi si miongoni mwa wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kama nyinyi. Hii ndio dawa ya tatu ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Sisi tunapata funzo gani katika dawa hii, katika kipindi hiki cha leo? Jambo la kwanza, tunajifunza upole katika kufanya dawa. Ibrahim amefanya dawa upole sana, yeye na babake, yeye na wale wanaoabudu masanamu, na yeye na wale wanaoabudu sayari. Jambo la pili, dawa inahitaji lugha ya kupendeza. Angalia Ibrahim na baba yake, anamwambia ya abati, ya abati, ya abati kila wakati, na anamwambia inni akhafu ya masaka adhabun min arrahman, mimi naogopa arrahman atakuadhibu. Angalia alivyofanya, alivyofanya dawa na watu wake. Hii ni jambo tunatakiwa tuwe nalo, kufanya dawa kwa lugha ya kupendeza na lugha mzuri. Jambo la tatu, Ibrahim alituonyesha ubaya wa shetani. Vipi? Alipomwambia babake, ukimfuata shetani atakupoteza, utakuwa rafiki wa shetani. Sisi tunajiambia sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na watoto wetu kwamba mtu asimfuate shetani, shetani yuko kila mahali atatupoteza. Jambo la nne, lugha ya kuwakinaisha wale tunaofanyiwa dawa, yule anaitwa almad'u, kwa sababu dawa ina nguzo tatu. Ina dawa yenyewe, ina arkanu dawa, nguzo za kufanya dawa, na ina almaud'u, yule mwenye kulinganiwa. Yule mwenye kulinganiwa anahitaji lugha ya kupendeza na lugha ya kumkinaisha, kama alivyofanya Ibrahim. Alimkinaisha babake, alikinaisha watu wake wote wanaoabudu masanamu na wale walikuwa wakiabudu sayari. Ibrahim mwisho aliyavunja masanamu, kwa sababu masanamu, sisi leo tumebeba masanamu pia. Ibrahim yale masanamu aliyavunja, sisi tunafaa tuyavunje masanamu tuliobeba. Mimi nitataja masanamu sita hapa, sisi tunayabeba haya masanamu tunaoyabeba sisi. Ibrahim kama alivyochukua shoka kuyavunja masanamu, sisi pia tunafaa tuchukue shoka tuyavunje masanamu yetu.
sanamu wa kwanza, sanamu wa Hawa, matamaniwa. Sisi sanamu tunalibeba hatujui. Na matamaniwa yako aina mbili. Kuna matamaniwa mazuri na matamaniwa mabaya. Matamaniwa mazuri yanakubalika kwenye dini. Matamaniwa mabaya ni sanamu. Tunafaa tulibomoe kama Ibrahim alivyobomoa masanamu. Sisi tuna sanamu tunabeba la kujiona. Mtu akaona yeye ni bora kushinda mwingine. Mtu akaona mahala hapa mimi ndo nafaa kukaa, mwingine hafai kukaa. Sanamu la mtu kujiona kwa ibada zake. Mtu akajiona kwa mali yake. Mtu akajiona kwa cheo chake. Mtu akajiona kwa ukoo wake. Mtu akajiona kwa gari lake. Mtu akajiona kwa kazi yake. Mtu akajiona kwa vitu ambavyo kwamba vitatoka hapa duniani. Ataondoka, ataviacha hapa. Ni sanamu tumibeba sisi kwenye nyoo zetu. Sanamu ya mtu kujiona. Sanamu la tatu, sisi tuna sanamu la kupenda dunia. Wala hakuna tatizo kupenda dunia. Tatizo liko kwenye kuipenda dunia, ikampoteza mtu, ikamuingiza pabaya. Mwenyezi Mungu ameituma hii dunia kwa sababu yetu. Rabbana atina fi dunia hasana kwanza, kisha ndo wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu ametuletea hii dunia, sisi ni bridge itupeleke peponi. Dunia inakuwa mbaya ikiwa mtu ataitumia dunia vibaya, impeleke vibaya. Masahaba wameishi na dunia, na dunia iliwafungukia, lakini dunia ilikuwa iko mikononi mwao, haikuwa kwenye nyoo zao. Dunia inakuwa sanamu, tutakapo kuichukua dunia tukaiweka kwenye nyoo zetu, ikawa dunia inatufuata sisi. Sisi tunatakiwa tuiamrishe dunia, sio dunia ituamrishe sisi. Hili ni sanamu tunalibeba sisi la kupenda dunia. Na kupenda dunia vile vile ni kupenda mali. Wala hakuna tatizo kupenda mali. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tupende mali. Watuhibuna almala hubban jamma. Hiyo ni aya suratul Fajr. Mwenyezi Mungu asema nyinyi mnapenda mali sana. Iko kwenye nafsi zetu kupenda mali. Kupenda mali inakuwa sanamu mtu ikiwa anapenda mali ya haramu. Sisi tunaamini kwamba kupenda mali unatafuta mali ya halali na unatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu, hakuna tatizo. Na Uislamu hauwezi kusonga mbele bila mali. Vijana hawawezi kupewa kazi bila mali. Misikiti yetu haiwezi kuwa na program za dawa bila mali. Hatuwezi kuwa na mahospitali yetu bila mali. Hatuwezi kuwa na mahospitali bila mali. Hatuwezi bila mali. Mali ni sehemu katika maisha ya Muislamu. Mtume anasema ni'mal malu salih lil 'abdi salih. Mali mazuri ni yale yako mikononi mwa mja mzuri. Mja mzuri anapokumbaya atachukua mali, atatafuta kwenye halali na atatekeleza haku al-kabiri al-mutaali. Sisi tuna sanamu la kupenda mali. Ile sanamu ikiwa sasa litatuamrisha kwenye pabaya, tunafaa tuchukue shoka tuvunje ile nia mbaya kwenye mali, kama Ibrahimu aliyovunja masanamu. Sisi tuna sanamu la nne tumibeba, sanamu la ria. Mtu akafanya amal ili watu waone amekwenda Maka kila mwaka. Yeye atafanya ria katika ibada zake. Atafanya ria katika swala yake. Ile ni amali ya khair, lakini atamkusudia mwingine. Ni sanamu watu wanabeba. Tunafaa tuchukue shoka tulivunje sanamu la ria, kama Ibrahim aliyovunja masanamu. Sisi tuna sanamu tumebeba lingine la tano, kuwadharau watu. Yeye anaona kwamba yeye peke yake ndio amefika, wenzake wote si chochote. Ikiwa kazini atamnyanyasa mfanyikazi wake wa chini asabu anamdharau. Sababu yeye ana kisomo kikubwa, atatumia kisomo chake, atatumia power zake, atatumia makaratasi yake, atatumia jina lake kuwadharau wenzake. Yeye akipanda kule juu, akipanda cheo na wakanyaga wenzake, anawadharau. Ni sanamu watu wamebeba kwenye nyoo zao. Tunafaa tuchukue shoka tulivunje sanamu hili. Na sanamu la mwisho ni sisi kusahau mauti na kusahau akhira. Watu wanaishi duniani wakijua wataishi milele. Duniani ni njia utapita. Inatakiwa mtu akitembea kwenye hii dunia, akisonga mbele watu waseme angalia fulani amepita hapa na hii ndio kazi yake. Qad madha wa hadha al-athar. Amepita, hii ndio njia yake mzuri, barabara alitutayarishia.
ni sanamu watu wanabeba hubu dunia wa karahiyatul maut. Haya ni masanamu sita sita tunabeba. Ibrahim alichukua shoka akavunja masanamu. Sisi leo tunavaa tuchukue shoka vile vile. Tuyavunje masanamu haya sita. Na masanamu yako mengi sana kwenye maisha yetu. Mtu natakiwa achafute, atafute yana sanamu gani. Alibomoe ndio aishi inavyotakikana. Jambo la sita sisi tunapata katika darasa katika kipindi cha leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuokoa mja wake aliyeitetea dini yake na akasimama kwenye hii dini imara. Ibrahim alipoingizwa motoni, Mwenyezi Mungu aliamrisha moto yanalukuni bardan wa salama ala Ibrahim. Mimi na mwingine yote tukiitetea hii dini inavyotakikana, tukisimama na amri za Mwenyezi Mungu inavyotakikana, Mwenyezi Mungu atamtetea mja wake hata kama hatainua mikono kuomba. Jambo la saba, njia kufanya dawa ni njia inahitaji ifanywe pole pole. Ifanywe wanavyo nasema at-tadarruju fi dawa. Gradually, tufanye ile dawa gradually, pole pole. Hatuwezi kusema kila kitu kwenye darasa moja. Hatuwezi kuongoza watu wote kwa mchana mmoja. Hatuwezi kufanya ibada zote kwa usiku mmoja. Inatakiwa tufanye dawa pole pole. Ibrahim alifanya dawa na babake pole pole, akafanya dawa na watu wanaabudu pole pole. Wale wote walikiabudu nyota na sayari, aliwaanza kwenye masala ya nyota, wakatoka wakazungumza wakaenda kwenye masala ya mwezi, wakatoka wakazungumza kwenye masala ya jua, na mwisho ndo akawaambia inni wajhtu wajhiya, mwisho ndo akatangaza msimamo. Hii ni funzo kwangu mimi na sisi sote kwamba dawa tunafaa tufanye dawa pole pole na kwa subra, kama alivyosubra alikuwa nayo Mtume Ibrahim alayhisalam. Ibrahimu mwisho katika leo ni kwamba Ibrahim haiwezekani kwamba aliabudu nyota wala mwezi wala jua wala sayari zingine. Ibrahim ni mtume ulul azmi na rasul, mtume namba mbili. Hawezi kwamba Ibrahim aliabudu masanamu wala aliabudu nyota, kama inavyoandikwa baadhi ya vitabu kwamba Ibrahim kuna kipindi fulani alichanganyikiwa akaabudu mwezi, akaabudu nyota, akaabudu jua, wal iyadhu billah. Sisi tunamtetea Ibrahim alayhi salam kwamba yeye makan Ibrahimu yahudian wala nasranian, walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Mimi leo nasimama hapa. Kipindi kinachofuata sasa tutaanza kuzungumza kuhusu kuzaliwa kwa Mtume Ismail alayhi salam, na ilikuwa kuwaje, nini ilitokea hapa kabla Ismail hajazaliwa, nini ilifanyika Ismail akazaliwa, Ismail aliishi na Mtume Ibrahim na mama yake wapi, na mama yake ni nani, na ilikuwaje mpaka Ismail ikawa sasa ni mwenye kuchinjwa. Ile ibada tunaofanya sisi Idul Adha ya kuchinja imetokana na jambo ambalo tutakuja kulieleza vizuri kipindi kinachofuata insha Allah Taala. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.